ibada yetu. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru sauli ya mchana huu wa leo. Umetuleta nyumba yako, tuombe na tusikie neno lako Mungu wa rehema. Kwa hivyo tunaomba Roho wako Mtakatifu awe nasi tunapoanza ibada yetu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina lake takatifu la Bwana Yesu Kristo na kusikia neno lake. Tumekuja kusikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani, kadri tufurahie katika pendo la amani yake. Tuwaridhi wa baraka za Mungu. Tumefanyika upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosea Mungu na nimekosea wewe pia, si stahili kuitwa mwanao. Tukisema hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukisiagana dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehea dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Na kwa hiyo tuangame mbele za Mungu. Tusikiane kwa hiyo ombi. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wenzako, vitu vyote vyatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tumekaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelowa na dhambi. Mungu wa Bwana, tusikie makosa yetu, tujalie furaha na msamaha, na utuongoze mioyoni wetu kwa utukufu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuitia toba wafu huwa hai na waliopotea hurudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nani mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wanayebarikiwa wakaamu wako Bwana, wakao nyumbani mwako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Utukufu uwe kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu. Sasa kwa nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Niliimba waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
uliponiambia twende. Oh, nilirukaruka uliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Uliponiambia twende. Oh, twende. Sema twende. Oh, twende mama. Oh, twende. Oh, twende sote. Ah, twende. Oh, twende mama. Twende nyumbani kwa Bwana. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi 104. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi 104 kuanzia mstari wa 26 hadi 35. Our psalm appointed for the day is Psalm 104. We read from verse 26 to 35. Ndimo nipitamo marekebu, ndimo alimo liwithuni, aliye wa muumba acheze humo. Hao wote wanakungoja wewe, uwape chakula chao kwa wakati wake. Wewe uwapa wao wanaokiokota, wewe waukunjua mkono wao. Wao wanashiba mema. Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika. Pumzi yao wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako wanaoumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Utukufu wa Baba na udumu milele. Bwana na ayafurahie matendo yake. Aitazame nchi inatetemeka, aigusa milima inatoka moshi. Nitamwimbia Bwana madamu ninaishi, nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Na kutufakari kwangu na kuwa kufahamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana. Wenye dhambi waangamizwe katika nchi, watendao ubaya wasiwepo tena. Nafsi wangu umhimidi Bwana. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyo sasa. Tuketi sote somo la kwanza. Somo la kwanza ama somo la Agano la Kale linapatikana kutoka kitabu cha Isaya sura ya 65 kuanzia mstari wa 17 hadi 25. Somo la Agano la Kale linapatikana kutoka kitabu cha Isaya 65 kuanzia 17 hadi 25. Nitasoma. Tazama, nitaumba mbingu mpya na dunia mpya. Mambo ya zamani hayatakumbukwa wala hayatakuja akilini. Lakini furahini na kushangilia daima katika hivi utakavyoumba. Kwa kuwa nitaumba Yerusalemu uwe wa kupendeza, nao watu wake wawe furaha. Nami nitaifurahia Yerusalemu na kuwafurahia watu wangu. Sauti ya maombolezo na ya kilio hayatasikika humo tena. Kamwe hayatakuwepo tena ndani yake mtoto mchanga atakayeishi siku chache tu, au mzee ambaye
hataishi akitimiza miaka yake. Yeye atakayekufa akiwa na umri wa miaka 100 atahesabiwa kwamba ni kijana tu. Yeye ambaye hatafika miaka 100 atahesabiwa kuwa amelaaniwa. Watajenga nyumba na kuishi ndani yake, watapanda mashamba ya mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga nyumba nao watu wengine waishi ndani yake, au kupanda mazao na wengine wale. Kwa kuwa kama zilivyo siku za mti, ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Wateule wangu watafurahia kwa siku nyingi kazi za mikono yao. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa watoto ili wapatwe na majanga, kwa kuwa watakuwa taifa lililobarikiwa na Bwana wao na wazao wao pamoja nao. Kabla hawajaita nitajibu, nao wakiwa katika kunena nitasikia. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, naye simba atakula nyasi kama maksai, lakini mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tupate somo letu la pili kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mlango ni ule wa 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Somo letu la pili natoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mlango ni ule wa 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Nitasoma kwa Utatu Mtakatifu. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja Mstari wa 3. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili, na hilo ndilo neno la Bwana. Nani atakayekwenda badala yangu? Nani atakayekwenda badala yangu? Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Midomo yangu ni chafu sana, uichome kwa moto uitakase.
nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Aliniambia nisiogope, nitapata ujasiri mwingi kutoka kwake, nitapata ujasiri mwingi kutoka kwake. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Praise God Church. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anipungie mkono venye umekaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba before msimame, salimia jirani yako, mwambie karibu kwa ibada. Imefika wakati wa kuimba. Awe na mwelekeo kwamba akisimama ataanza kuimba. Naomba tusimame kwa miguu yetu zote. Tunaenda kumtukuza Bwana wakati huu. Hata kama inaonekana ni baridi, ukipiga makofi, ukiimba, utakuwa sawa. Tutaanza na kumtukuza Bwana kwa kupiga makofi. Tutaanza na sifa za makofi. Haya, tuanze kupiga makofi sasa. Makofi kwa Yesu. Tupige Yesu makofi. Pole pole. Amen.
kwa sababu ametuongoza tangu wiki ianze hadi wakati huu. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa sababu yeye ni mwema. Tunamuinua wakati huu, tunalimidi jina lako. Father, we thank you, we worship you. Ni wewe wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, kuna mwingine kama wewe. Father, we thank you, we honor you, we lift you Jesus because you are wonderful. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe. Kuna mwingine kama wewe Yesu. Tunakuja mbele zako wakati kama huu. Tunakuinua Bwana. Ni wewe Yesu. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Imba ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Sema ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Sema ni wewe Yesu wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Imba ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Sema ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni
milima na hata bahari na wanadamu na hata wanyama. Jehova, tunapoitazama Mungu, tunasema ya kwamba hakika unastahili. Mbele zako siku ya leo tumekuja katika nyumba yako ili Bwana useme nasi, na nimesimama mbele ya watu wako ambao uliowanunua kwa gharama kubwa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ili Bwana nikaweze kulileta neno lako. Nimenyenyekea mbele zako katika kiti chako, ili Bwana unitumike kama chombo mbele zao. Neno hili litubariki sisi wote. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu utanena nasi. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamtumainio Bwana katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kwa majina ni mchungaji James Oyeyo, na ni mchungaji msaidizi katika kadetro hii, na nataka kumshukuru Bwana kwa kipindi hiki ambacho Bwana amenipa jini ya dini wetu, ili nikaweze kulileta neno la Bwana mbele ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana litatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na kiini cha neno ni kwamba tutumainie mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo huu wa Yohana, kitabu hiki kimeandikwa na Yohana. Akiwa katika kisiwa cha Patmo. Yohana huyu alikuwa ni mwana wa Zebedi na Salome. Basi kwa wakati ule ambao mitume wa Mungu walikuwa wanateswa kwa sababu ya Injili, neno linasema ya kwamba Yohana alikuwa kifungoni akiteswa kwa sababu ya neno la Mungu. Alijaribu kuuawa, akatokoswa ndani ya mafuta. Iliposhindikana, akapelekwa katika kisiwa cha Patmo, na ndiposa Mungu akamtokea pale, akaweza kumpa ujumbe huu wa unabii. Na ujumbe huu wa unabii unatoka kwa Mungu Mwenyezi na kwa mkono wa Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu na kwa malaika wa Mungu, ili akaweza kumpatia Yohana. Yohana alipopewa ujumbe huu, alikuwa katika mahali pa mateso. Akapewa ujumbe huu, akaweza kushuhudia. Huyu Yohana ameandika vitabu 5. Yeye ndiye aliyeandika Injili, akaandika nyaraka zote 3 na kitabu cha Ufunuo. Alipewa ufunuo huu ili aweze kutufundisha jinsi mambo yalivyokuwa hapo mwanzo na yalivyo sasa na vile yatakavyokuwa wakati ule wa mwisho. Basi akiwa katika kisiwa cha Patmo, neno linasema ya kwamba katika kifungo chake na mateso na maumivu yake, Mungu akampa ufunuo. Katika hali ya maombi, alipotazama mbinguni,
Mungu akamfunulia. Ndio maana pale tulisoma katika Ufunuo huo mlango wa 21 haya yake ya kwanza hadi 8, anasema ya kwamba kisha nikauona mji mtakatifu Yerusalemu, mbingu mpya na nchi mpya. Nchi ya kwanza ishapita, hakuna pahali tena. Yohana anazungumza mambo ya mwisho, vile kutakavyokuwa wakati Yesu Kristo atarudi mara ya pili. Kisha akasema akauona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, umeandaliwa kama bibi harusi ambaye ameandaliwa kwa mmewe. Neno la Mungu likasema ya kwamba akaona makao ya Mungu, ya kwamba Mungu anahitaji kuishi pamoja na watu wake, bali yeye Mungu atakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wake. Katika fungu la 4 inasema ya kwamba pale mbinguni hakutakuwa mauti wala kuomboleza wala kilio wala maumivu, kwa sababu mambo ya mwanzo yamesasaulika. Wapendwa, mambo haya yanatufunza nini? Yohana huyu anayelishuhudia neno la Mungu, yeye alikuwa pamoja na Mungu na Yesu Kristo hapo mwanzo. Wakatembea na Yesu, wakala chakula pamoja, na akashuhudia jinsi Yesu alitenda miujiza akiwa duniani. Na Yohana huyu ndiye anayeandika ushuhuda wa Yesu Kristo wakati alipaa mbinguni, akiwaambia wanafunzi wake katika hali ya kuwaaga ya kwamba naenda kwa Baba yangu, naenda kuwaandalia makao, ili mahali mimi nilipo nanyi muweze kuwa. Basi akapewa ujumbe wa unabii huu, na kitabu hiki cha unabii huu wa Ufunuo ni sawa na vitabu vingine ambavyo ni Isaia na hata Danieli. Lakini Yohana yeye hakuwa nabii, bali alikuwa mtume. Basi Yesu Kristo akamupa ufunuo wa maisha ambao tunaishi. Anataka kutufundisha mwanzo wetu na safari yetu na mwisho wa safari yetu. Ndio maana akazungumza haya, akasema ya kwamba wakati Yesu atarudi hakutakuwa kilio wala maombolezo. Yeye atafuta kila chozi. Inamaanisha ya kwamba katika maisha ambayo tunaishi tuna machozi mengi katika maisha yetu. Kuna mambo mengi ambayo tunakumbana nayo katika maisha haya. Kuna vita ambavyo tunakutana katika maisha haya. Kuna mawimbi ambayo yanayotutaabisha, ambayo yanasababisha uchungu na maumivu ndani ya maisha yetu. Ndio maana unakuta ya kwamba watu wengi wanalia. Na Yesu Kristo alijua ya kwamba hata alipokuwa duniani alipitia hayo, lakini akamaliza mwendo vizuri, na akasema ya kwamba nimeenda kuandalia makao. Basi ufunuo huu wa Mungu ukafunuliwa kwa Yohana ya kwamba tujue ya kwamba tunapoishi katika nyakati hizi tunaweza kupitia changamoto ya mambo mengi. Ndio maana unakuta ya kwamba katika maisha yako inawezekana watu wakudharau,
Yawezekana wengine waweze kukutenga, yawezekana uweze kunyimwa haki yako, yawezekana pale kazini uweze kuteswa. Wengine wanatoka nyuma wanapandishwa vyeo, lakini wewe yuko pale na vitina na shida zinakuandama maishani mwako. Changamoto za magonjwa na umaskini, kilio katika nchi yetu, mauti imetawala, vilio vimejaa, mioyo yetu ina maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yohana akakiwa katika mahali pa mateso, akateseka katika hali ya kuomba, ili sisi tukapokee ufunuo huu ukaweze kutuelekeza na kujua nyakati hizi ya kwamba ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunafundishwa kuhusu kanisa vile linasimama, kuhusu kanisa vile linatembea, kuhusu kanisa vile litainuka, kuhusu vile tutasonga kiwango kuelekea kingine. Lakini na wakati mwingine, lakini lazima tujifunze, tujue ya kwamba katika safari hii tunamalizia wapi. Ndio maana anasema katika kitabu hiki cha Ufunuo, kimejaa sana mwana-kondoo wa Mungu. Ni sawa ya kondoo zilizotolewa dhabihu katika Agano la Kale. Na Yesu Kristo alipokuja duniani, yeye aliyetusamehe dhambi alitolewa kuwa kama mwana-kondoo. Anasema mimi ndio mwanzo na mwisho, yaani Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya maisha haya, ufunuo huu wa Yohana yeye hakuwa nabii, lakini aliweza kufunuliwa ili tujue safari yetu. Nikisoma katika hiyo haya ile inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye aketie katika kile kiti cha enzi akasema, tazama, na yafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yohana ujumbe aliopewa ni wa ukweli. Yohana ujumbe aliopewa ni wa kutuelekeza. Yohana ujumbe aliopewa ni wa kuweza kutusababisha tujue majira na nyakati ambazo Yesu Kristo atarudi. Tunapotazama katika ulimwengu huu, yaliyotabiriwa yametimia. Sehemu moja katika njaa, sehemu nyingine katika vita, sehemu nyingine katika mauti imetawala. Watu hawana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wametawanyika, ndugu na jirani yake hawaendi pamoja. Kanisa limegawanyika. Mambo hayo yanatuonyesha ya kwamba unabii umetimia. Ndio maana Yohana anatupatia ufunuo huu ya kwamba Yesu Kristo ambaye ni Alfa na Omega anasema ya kwamba mambo yote na shida zote ambazo tunapitia, yeye atafanya mambo yote kuwa mapya katika maisha yetu. Kilio unacholia kitafika mwisho, maana aliye Alfa na Omega, mwana-kondoo wa Mungu, yeye atasimama pamoja na wewe. Yeye anajua maumivu unayoyapitia. Yeye anajua adui zako kabla wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Nikiendelea kusoma kuelekea chini katika haya ya 5 ya 6, akaniambia, imekwisha kuamini. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na pia mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo wa Mungu, yeye ni chemichemi ya maji ya uzima. Atakayeonja atakuwa na uzima wa milele. Yaani yeye atakuja na faraja yote katika
katika maisha yako. Ngawache una marafiki ambao wanakufariji, lakini nataka nikwambie ya kwamba mwana kondoo wa Mungu aketia katika kiti cha enzi mbinguni, yeye ana faraja zote katika maisha yako. Yawezekana una marafiki, pengine unapowaambia shida zako na mambo yako, na ukiwa katika kitanda chako na maumivu ya moyo wako na mwili wako, ni wewe peke yako unayeishi. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kuna rafiki ambaye ni mwana kondoo wa Mungu. Yeye hatakuacha wakati wa shida zako. Ndiye aliyeahidi mambo haya, akayaweka katika kinywa cha Yohana kupitia kwa malaika, ili tukaweze kuwa na ufunuo ya kwamba yeye atafanya mambo yote kuwa mapya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atasimama na wewe. Mungu wetu atakuongoza katika maisha yetu. Maana mwana kondoo asema ya kwamba mimi ni Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Anasema yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Yaani anasema ya kwamba mshindi, yule ambaye amevumilia, yule ambaye ameteseka kwa sababu ya kuhubiri, anasema ya kwamba mshindi huyu nitampa nafasi kuwa mwanangu, nami nitakuwa Mungu wake. Anasema bali waoga, wasioamini na wachukizao na wauaji, wasinzi na wachawi, na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hii ndiyo mauti ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutazama ibada zetu. Mungu anataka kutazama jinsi tunavyomwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi wewe ni mnyonge namna gani, haijalishi umedharauliwa kiasi gani. Nataka nikwambie, huenda ikawa watu wanaweza kukusema vibaya. Hata katika familia unaweza kutengwa, unaweza kutusiwa na kuambiwa maneno ya uchungu, lakini neema iliyo ndani yako ni kuu zaidi kuliko hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anatoa faraja ya kwamba tusijitaabishe wala tusipa acha Yesu Kristo, ambaye yeye ni mwana kondoo wa Mungu anayesamehe dhambi, atasimama pamoja nasi. Ndio maana Yohana anatoa ushuhuda huu wa ufunuo huu, mambo ya kinabii, ya kwamba katika siku za mwisho anasema ya kwamba waoga na wasioamini, ya kwamba Alfa na Omega ameahidi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Waabuduo sanamu, watu wanaoabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama katika mitandao tunaweza kujua mahali dunia inaelekea. Tunapotazama mahubiri ya siku hizi tunaweza kujua mahali dunia inaelekea. Juzi tumesikia ya kwamba Shakahola ilikuwa, na siku hizi unasikia ya kwamba magari zinapita zikisema ya kwamba zikitangaza meza ya Bwana, meza ya Bwana, na unakuta washirika wengi wanaacha kuja kumwabudu Mungu, wanaenda kupokea meza ya Bwana. Haujabatizwa pale, haujalelewa pale, na ujui hii meza ya Bwana kwa nini napeanwa kwa mtu ambaye atapitia viwango na desturi ya kanisa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengi wakaionja na wakutoka pale, wengine wakadanganya ya kwamba fungeni ndiposa mkaweza kumwona Mungu. Haleluya. Lakini kuambiwa ya kwamba wanamuona Mungu na kumbe wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yanatufunza ya kwamba ingawaje serikali inafanya utafiti na mambo yote, wajue ya kwamba yaliyoandikwa katika Biblia ya kwamba yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu wa ufunuo
unatupafanulia kutuonyesha mwanzo wa kuumbwa kwa dunia na safari ya maisha ya mwanadamu katika hali ya kumwabudu Mungu, na mwisho wa maisha ya mwanadamu ambaye ni Mkristo, jinsi atakavyoingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo Mungu amesema nasi mambo haya. Haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, haijalishi mimi ni mchungaji, haijalishi una vyeo gani, lakini mambo haya ya ufunuo, mambo haya ya unabii yanatuambia ya kwamba Yesu Kristo yeye ni Alfa na Omega. Na tutakaposimama vizuri na kuungama dhambi zetu na kutubu mbele ya Mwenyezi Mungu katika hali ya kusafiri safari hii salama, hakika tutakuwa washindi na tutaingia katika mji wa Yerusalemu mpya, ambaye kule Yerusalemu kuna chemichemi ya maji ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu pekee. Kuna mti wa uzima ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kule mbinguni hakutakuwa jua wala mwezi. Yesu Kristo aketie katika kiti cha enzi cha Mungu Baba mwenye enzi, yeye atakuwa nuru yetu, na aking'ara ndani ya maisha yako yatabadilika.